Wananchi waungane. Wale kitu kimoja. Lakini jamii zote za Kenya ziungane ziwe kitu kimoja. Ni sababu wakaamua kuunda serikali ya broad-based government ambayo inaunganisha wananchi kutoka tabaka mbalimbali katika pembe zote za Kenya. Wangapi wanaunga mkono serikali ya broad-based for a country to progress? It requires unity of purpose. For a country to progress, it requires leadership. For a country to progress, it requires stability. And that is what His Excellency the President has intended by forming this broad-based government. Now, lazima wananchi wakumbuke ya kwamba kila mmoja ambaye anaishi katika nchi ako na uhuru na ako na haki, si ndio? Lazima tufikirie kama watu ambao ni wazalendo ambao wanajali maslahi ya Kenya kama nchi tukufu. Ndio sababu sisi tumeamua kuunga Mheshimiwa Rais mkono na kufanya kazi pamoja na yeye.